unanitazama katika jina la Yesu, wale wakazi wa watoto wangu wote na wakazi wote wa Arusha, Moshi, Kilimanjaro, weekend hii tutakuwa tunafanya ibada hapo kwenu. Angels of God Ministries Arusha inaandaa ibada kubwa na nzuri ya kinabii Mount Meru Hotel. Tarehe 27 itakuwa ni Jumamosi na tarehe 28 Jumapili tutakuwa tunafanya ibada pale Angels of God Ministries Arusha, maeneo ya Mianzini. So join me, the pioneer. I'll be in Arusha pamoja na mtoto wangu Apostle Emmanuel Malisa ambaye ndo anaisimamia Angels of God Ministries Arusha. Wale wote wamekuwa tofauti tofauti ambao mlikuwa mnapata ugumu wa kufika Dar es Salaam, unaweza kaja ukaonana na mimi Arusha weekend hii tarehe 27 28 August. Wale walioko Nairobi pia karibuni na Mungu awabariki sana. Ninapenda na ninategemea kukuona. Mungu ana neno juu ya maisha yako. Mtembee wa kinabii mkubwa kabisa unaenda kutokea Arusha weekend. Shalom and God bless you.